sio madhabahu zote unastahili kwenda. Kuna dada mmoja nilimuombea Friday moja, na huyo dada alikuwa agent wa shetani, na alikuwa ameingishwa na pastor na mke wake, na alikuwa praise and worship. Akaenda kuajiriwa kazi ya nyumba kwa huyo pastor. Kumbe siku moja pastor na mke wake walikuwa wamepanga kumuinitiate kwenye ufalme wa shetani. She was not aware. Wakati alitumwa na mama kwa bedroom achukue kitu, akakuta kio kubwa kwa bedroom. Kuangalia kio, akili zake zikabebwa, akajikuta baharini. Kuingia tu chini ya bahari, akakuta pastor na mke wake. Pastor akamwambia, welcome to our kingdom. Hivyo ndivyo dada aliingia. Lakini wakati alikuja Nairobi, alitumika na mambo mengi. Wakati alikuwa anatafuta madhabahu ya kuokokea, kuna madhabahu moja alienda. Wakati huyo pastor alikuwa anajenga madhabahu, alienda kuchukua nguvu falme mwingine. Wakati aliingia akajua hii ni madhabahu ya kwetu. Wakati alikuja hapa, kuingia kwa ule mlango, alikuta nikiongea. Huyo dada alikaa, nilimfanya deliverance na finally akawa delivered. Wapendwa, hautakaa kwa nyumba, lakini ujue ile madhabahu unaenda. Madhabahu ikiwa haijawekwa msingi wa kiungu, hata congregation yenyewe sio presence ya Mungu itadominate huko. Ni ile presence iko hapa. Kama ni kufunga, mtafungwa na hiyo roho. Yani kila madhabahu ukienda, lazima ujue ni madhabahu gani. Usikae kwa nyumba, but look for an altar ambayo iko na utakatifu. Bwana wabariki sana.